Raiva wa Azimio ora umoja se kaunti ya Kisii na nsensemo ya Nyanza ni golitukurero wanyara bao kwanira baliki wa mangana bakura wana simbarati woyokulikiru kibuga wana se kaunti ya Kisii anne krabate auna ni kubacha kire maharikanyo yoku maharikanyo umuraiwe kia magi odia mrela morodinga woyiba yoku irukio bendere ya umobu Azimio ora umoja woyokagire panangu charabu tara se kaunti ya Kisii eiki ende. I think I can be a mono. Moroche abaraya bonsbaliga abaraya mbaliga we board ya Azimio ere twacha gaiga kubanga imikakati semepango yokumukaribisha mheshimiwa Raila Molodinga usiga ikuria Jumatatu na ngwa attend yale function karibibere mono twans.